sana. Mimi nimetoa ruhusa kwa Abu Shirem, na mimi leo natoa amri ya Abu Shirem na kuamrisha usiwache na uendelee. Na vitongoji vyangu ni karibu 32 kama mlivyoelezwa. Shida ya maji tunao, tunajaribu kutatua kama serikali, lakini mimi one of my core function is to invite the investor. Na huyu sasa ni investor, na huyu ni kampuni ambayo sasa anatusaidia. Kwa hivyo bwana, mimi nimesema ruksa masaa 24 na hii uendelee. Tutashukuru sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'di. Niko katika eneo la Kilimani katika kaunti ya Lamu. Niko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana, amana ambayo imetoka kwa mama yetu kutoka Oman. Mama yetu huyu ndiye yule yule mama yetu ambaye mara nyingi ameshirikiana na sisi AK with Youth kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia kusambaza misohafu katika maeneo ya Tana River, na wakati tulipokuwa tukihitaji finishing ya msikiti wetu wa Tana River, pia na yeye akawa yuko kwa mstari wa mbele pamoja na grupu zake au pamoja na watu wake. Sasa mama huyu ndiye ameweza kunipatia amana ambayo ni shilingi 224,000 ili nifikishe kwa ndugu yetu Abdallah Awad, ambaye yeye ndiye mkurugenzi mkubwa wa shirika hili la Water for Life, ambaye yeye ndiye anayesambaza maji katika vijiji takriban 31 katika maeneo haya ya Mokowe na Hindi. Ni maeneo ambayo hamna maji, na lau kama si yeye, basi bila shaka maeneo kama haya yanapata tabu, kama mtakavyo kusikia wasimamizi wa maeneo kama haya. Kwa hivyo tuampa shukrani mama yetu ambaye ameweza kutupatia kiwango cha pesa kama hiyo, ili tuweze kuifikisha kwa ndugu yetu, na ndugu yetu aweze kuifanya kazi na kusambaza maji katika maeneo takriban 31. Na pia tuko na mandugu zetu wengine ambao pia nao wametuma pesa zao, mmoja wapo ikiwa ni Sharifa ametuma 1,000, Mustafa Mahmud Mustafa 5,000, Safia, sitomtaja baba yake manake hawataki kutajwa majina yao, lakini kwa vile mimi hupenda ili mtu ajue kuwa amana yake imefika, Safia ametoa 2,500, na Sharifa ambaye kwamba ndo huyo huyo ameregelea akatoa 1,000. Kwa jumla zitakuwa ni shilingi 8,500. Pia hawa wameweza kuchangia kwa sababu ya maji kama haya. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awatie moyo huo huo. Lakini pia tufurahi hususan grupu tatu za Ahawati ambazo umeweza kuungana na sisi. Kwa majina naitwa Abdallah Awad, mimi ndio director wa Water for Life. Ningependa kutoa shukrani kwa mama wetu huyu ambaye ameweza kusikia kilio chetu, ambayo tumeweza kukabidhi leo takriban 224,000 na kwa ndugu zetu wengine 8,000. Mwenyezi Mungu awazidishie na awalipe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwafikishia jamii maji katika siku hizi makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tutajaribu kubalance pia katika siku ya Eid pia tuweze kufikisha katika zile sehemu ambazo ndio hususan katika wale ambao wana sikukuu ama katika ile siku ya Eid. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atutilie taufiki, na sisi tumejitolea afya yetu na fikra zetu kushirikiana na wazee na walio nyuma yangu pia vile vile. Tunatoa shukrani na kila anayechangia katika mchango huu wa kusaidia wenye kiu, Mwenyezi Mungu awajazikheri. Na sisi tutaendelea licha ya kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata Ramadhani ikiisha, kwani kawaida mvua na kiangazi ndio huwa ni kingi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu amlipe kila lilojema yeye mama yetu na wengine wote wale ambao wanatusaidia. Na sasa tutampa chifu wetu ambaye naye atatupatia mawili matatu. Shukran, jazakumullahu khairan. Shukran bwana Abdallah, mkurugenzi mkuu wa Water for Life. Mimi kwa majina naitwa Khalifa Sharifa Alwi, chief Mokoe location, Lamu County.
Nimefurahi sana maneno wamezungumza yamemalizwa, lakini mimi kwa kuongezea, amana mlioitoa imefika na iko kwenye mikono ya kisawa sawa. Mwenyewe huyu Abdul ni mtu ameleleka kwenye mambo ya khairat, ni mtu ameleleka kwenye miongozo ya dini, na mimi kama mwakilishi wa serikali nyanjani nimeshuhudia sadaka hii, zaka hii, ufadhili huu umefika hapa, na tunakuombea mama wetu na wengine, tunakutilia dua usiku na mtana, na kwa saa mimi mwenyewe katika kumi la mwisho hili nitakutilia dua na uzidi utukumbuke. Wa hadha, wa salamu alaikum. Kaeleza shida za hapa vile ambavyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi majina niitwa Ibrahim Shuaib, ni headman hapa Kilimani. Tumefurahi sana ule maji ambayo tumefika leo, na kwanza tumeomba Mwenyezi Mungu Abdul, ule kijana yetu na ndugu yetu, kila mara amehudumia watu yetu hii mambo ya shida, hasatan mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani. Na nimeona ule ustadh ambaye amekuja hapa, sisi tumefurahi sana na tumebata hiyo amana, na bado sisi tuko na shida. Na sisi naomba wale ambao walikuwa wanasikia hiyo kilio yetu, waomba ubatie nguvu na uendelee kubatia hiyo wananchi maji. Kwa sababu gani? Haba iko taabu ya maji kabisa kabisa. Kule nyuma yetu hii ni wananchi wengine ni yatima, hawana baba na wengine hawana mama, wote hawana pesa ya kununua kutafuta maji kutoka Hindi. Mimi naomba wale washirika na wale wa mama yetu ambao walikuwa wamesaidia, tumefurahi sana. Endelea, Mwenyezi Mungu akubariki, na sisi usiku na mchana tutakuombea Mungu, na Mungu akubatie afya na nguvu inshallah, na kasi tutaendelea inshallah. Asante sana, tunashukuru sana kwa kutusaidia kupatia msaada wako. Mimi Hussein Osman Abdallah ni mtu tangu mbele alikuwa atusaidia, anatusaidia kila wakati, kama asiye hata tungepata tabu sana kwa kupitishia msaada mkononi mwake. Imepitia mikono mizuri ambao tunaamini na imefika amana, na tunashukuru. Asante sana, tunashukuru sana. Tunatoa shukurani sana kwa Abu Shurem ambaye Mwenyezi Mungu ndio alojalia sababu hii kupitia kwake yeye, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu aendelee na haya anayoyafanya, kwa sababu kila kitu hutokana na sababu. Ikiwa sababu imetoka Mwenyezi Mungu ndio amezoyapanga mambo haya, ameyapanga kupitia Abu Shurem. Na lau si Abu Shurem kutuletea hizi senti leo, tungeweza kuweza kuteteleka na kushindwa kuweza kutimiza yale ambayo tumeyapanga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amtie nguvu aendelee kutafuta misaada ili atuletee tuweze kusaidia jamii zetu, tuweze kusaidia waliokuwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Tunamshukuru kwa huyo mama fadhili alijitolea kutuletea maji, na tunaomba kwa hisani wengine kama yeye wajitokeze. Shukrani. Shukuru kwa kutuletea maji mama mwenzetu, na tunaomba pia atuletee kwa wakati mwingine. Shukrani. Tunashukuru kwa maji kwa hii Ramadhani, kwa tuna shida ya maji, tunataka tena maji mengine tuletee, manake kuna shida ya maji huko Mokoa. To get more videos of Abu Shurem, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.